Yaya unaishi wapi? Kwani jina lako harisi nani? Yaya. Oyaya, oyaya, oyaya. Maskani yako Kinondoni, nyumba namba haijulikani. Yaya. Oyaya, oyaya, oyaya. Kwa stori za Viringeni, utafikiri kweli yeye ndiyo bosi. Suruali na mashati, anasema anafanya kazi benki. Mara anasema usalama wa taifa hakuna ajuae. Karubandika wa kizazi kipya, si umzani yae. Nafanani kabisa na fiksi anazofanya, akidanganya kwa kina. Unaingia kingi unafata, kumbe hana hera. Yaya unaishi wapi? Kwani jina lako harisi nani? Yaya oyaya, oyaya, oyaya. Maskani yako Kinondoni, nyumba namba haijulikani. Yaya.